Hello, wapenzi watazamaji wangu, karibuni sana kwenye channel yangu ya Mseba Channel, urembo na fasheni. Kama ni mgeni, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe ili upate notification kila ninapo upload video. Kama ndo mara kwanza unaisikia sauti hii, kama ndo mara kwanza unatazama video hii, basi karibu sana. Hakikisha unabonyeza alama ya kengele hapo, yani subscribe, ili upate notification kila ninapo upload video. Kila siku una upload video za mishono mipya, mishono bomba kabisa, mishono inayotrendi, mishono ya kisasa. Karibu sana mpendwa wangu, karibu kuenjoy mishono mizuri sana na vitambaa, mishono bomba sana. Asante kwa kuendelea kutazama video hii, karibu kuenjoy.